always do it on my own, so I gotta get through it. And the hapa ninaweza kuuliza kura. Niko naye mhakiki wa soka, naitwa Papa Aruni, kasisi mhubiri wa soka. Kama kawa tuko hapa ili kuhubiri soka. Na kwanza kabisa kulikuwa na matukio kadhaa katikati tu ya Jumanne. Kuna michuano ya ligi ya mabingwa kule barani Ulaya ambayo inaendelea. Alafu unajua kuna huyu kocha wa timu ya taifa ya Morocco anaitwa Walid Regragui ambaye pia ameweza kuacha kazi yake. Anasema kama design kama kocha wa Morocco. Kisha kuna mechi za ligi kuu huko nchini ambazo pia zinapigwa, pia nitakuwa na kujuza matokeo na zile mechi ambazo zitakuwa zinapigwa kuanzia hapo saa 10. Na kwa leo basi tutakuwa tunaangazia tu ligi ya mabingwa barani Ulaya, au sio? Bila shaka. Na kuna timu ambazo zimeshafuzu, zimeingia raundi ya 16. Kuna zile zilipo kwa playoffs sasa hivi na kuna zile ambazo tayari zilikuwa zimefuzu. Naam. Kwa hiyo playoff jana kulikuwa na mechi 4 ambapo ningependa tu uweze kujuza, sijui kama kuna hizo matokeo hapo. Naam, niko nazo. Na kama nilivyosema mwenzangu kwamba jana katika kombe kuu bara Europa tunazungumzia UEFA Champions League, ni kwamba kulikuwa na mechi ya kwanza kabisa ilikuwa ni Atletico Madrid dhidi ya Club Brugge, ambapo timu ya Atletico iliweza kuibuka washindi kwa magoli 4-1. Newcastle alipiga dhidi ya Karabakh wakapata ushindi ya mabao 3-2. Bayer Leverkusen akatoka sare ya 0-0, kisha Inter Milan akapoteza dhidi ya Bordeaux mabao 2-1. Kumbuka mbabe mwingine ndivyo kabadiliwa nje ya mashindano haya. Bila shaka nazungumzia Inter Milan. Jana alipoteza mabao 2-1 dhidi ya Bordeaux na Inter walikuwa nyumbani. Naam. Ni timu ambayo msimu jana walifika finali ya michuano haya. Bila shaka. Japokuwa walilabuliwa goli 5 kwa nunge. Bila shaka. Kidogo nasema kwamba Bordeaux wamecheza vizuri sana. Maana siwezi sema kwamba labda waliangukia ama labda ilikuwa ni kwa bahati tu kwamba wakaweza kuishinda timu ya Inter Milan. Kwa sababu hapo awali pia walicheza na timu ya nadhani ilikuwa Manchester City, na wakapata ushindi pia. Walishinda timu ya Atletico kama sijakosea. Pia walipiga timu ya Atletico. Na pia ukiangalia kwenye ligi yao mara ya mwisho wamepoteza ni mwezi wa 11 mwaka 2025. Hivyo ni kuonyesha kwamba timu ya Bordeaux si timu hivi, ni timu ambayo imekuwa ikicheza vizuri na imekuwa ikionyesha ile matokeo mazuri katika michezo ambazo zimepita. Ni kama hawa ni underdog this season. Naam, na wenda wakawashangaza wengi katika mashindano. Bila shaka is a team to watch. Alafu Atletico wameweza kufuzu katika raundi ya 16 bora. Jana walitandika Club Brugge. Kumbuka mkondo wa kwanza uliishia mabao 3-3. Jana wakalabua Club Brugge mabao 4 bila jibu. 4-1. Kwa moja, mabao 4-1. Na hivyo wanajiunga na timu ambazo zilikuwa zimefuzu katika awamu ya 16 bora. Bila shaka. Na inasemekana kuwa huenda watakutana na Liverpool ama Tottenham Hotspur. Naam. Nakumbuka hawa Liverpool Diego Simeone na Mwazoea. Bila shaka. Nadhani yeye wakutana na mwana Tottenham. Huenda Tottenham watacheza vizuri dhidi ya Atletico. Na Tottenham wenyewe pia ni wabaya. Pale kwa Champions League wamecheza vizuri sana. Licha kwamba wamekuwa na matokeo mabaya hapa kwenye kombe la Barclays Premier League. Wamecheza vizuri sana pale kwenye Champions League. Kwa sababu nadhani kwamba hata ukiangalia walipatikana pale katika yale kwa zile timu 8 bora ambazo zilifuzu zile moja kwa moja katika hatua ya 16 bora. Na kwanza walimaliza katika top 4. Naam. Nadhani walimaliza nambari 4. Ni timu ambayo waliweza kumtimua kocha wao pia Thomas Frank. Na sasa hivi ni Igor Tudor ndiye anaongoza timu hiyo, na mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Arsenal. Na pia walipigwa mabao 4-1 na klabu ya Arsenal. Walicheza vibaya sana nadhani. Kama kuna mechi nimeona Tottenham wakicheza vibaya ni ile mechi ya dhidi ya timu ya Arsenal. Na si ya kwanza. Mkondo wa kwanza pia ilikuwa vipi? Lakini hii ya pili imekuwa vibaya sana. Manake nilikuwa najaribu kutazama hiyo mechi. Kidogo kipindi ya kwanza nadhani walitengeneza nafasi moja kama sijakosea.
mbili kama sijakosea, nafasi mbili peke yake. Unapata kwamba timu ya Tottenham wanakosa kutengeneza nafasi, alafu wachezaji like walikuwa naweka ile low block peke yake pale nyuma, they just want to defend. Na kwa Premier League kama utacheza hivyo itakuwa vibaya sana, kwa sababu unajua kuna timu zile ambao unaweza viwekea labda niseme low block. Kwa sababu Arsenal si kwanza sio mtu wenye huwa wanatengeneza zile tunaita open chances mara nyingi timu ya Arsenal inategemea kitu inaitwa set piece. Na set piece huwezi defend set piece na low block. So set piece weka kwa timu kama kina Chelsea, timu Manchester City, Manchester United wenye hawategemei sana kutumia zile, nitasema hawategemei kutumia zile set piece. So ukiweka low block kwa Arsenal, nadhani ni jambo ambalo sidhani kama iko na uzito yoyote kwa timu ya Arsenal. Ndio maana kipindi cha pili niliona tu Arteta alifanya tu marekebisho kidogo na akatengeneza nafasi. Ukiangalia hata ile nafasi moja ambayo alitengeneza na kufunga goli ilikuwa ni ile makosa ya Rice. Ilikuwa na Declan Rice alifanya kosa kidogo na wakapata hiyo goli. Na wakadhibiwa. Naam, hivyo ni kusema kwamba kama Rice angefanya ile makosa kidogo ndio wakafunga ile goli moja, wangepigwa hata hiyo magoli 4-0. Lakini Tottenham msimu huu naweza sema kwa majeraha pia imechangia. Naam. Matokeo duni ambao wamekuwa wakisajili. Hii ni timu ambayo unaangalia karibu wachezaji wao mahiri. Kikosi cha kwanza karibu wote wamejeruhiwa. Unaangalia Madison Kulusevski na msimu tu ulipokuwa unaanza akapata majeraha hadi leo atarejea. Kisha Kudus pia kuna Madison, alafu Brennan Johnson ilikuwa makosa pia naweza sema. Alafu unaona nahodha wao ya Kuti anaitwa Romero huyu bwana anacheza mchezo wa masumbu siku hizi ama anacheza mchezo wa karate, maana kila wakati anaingia pale kwenye mchezo analishwa kadi nyekundu. Na pia kwenda Tottenham wakamuuza kwa kuwa kuna vilabu ambazo zinakuzia saini yake. Unaangalia Real Madrid wamekuwa wakimuinda sana. Alafu kuna klabu ya Barcelona. Ni endapo tu Spurs watapata ofa nzuri, nadhani watakuwa na mwitikio. Kwa kuwa saizi ikiwa wameanza kufikiria mchezaji ambaye anaweza ziba funguisho. Majuzi walikuwa wanaongelea Antonio Rudiger kwa wanataka wamsajili ambaye mkataba wake utakuwa unatamatika mwishoni mwa msimu huu. Basi tuweza kusonga mbele. Leo pia kutakuwa na mechi kadhaa katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kuna Atalanta watakuwa na kabana, kuna Borussia Dortmund, kisha kuna Real Madrid dhidi ya Benfica, PSG watacheza na Monaco, kisha Juventus watachuana na Galatasaray. Kwanza kabisa kuna mechi ambazo watu wengi watakuwa wanafuatilia bila shaka kwa kina siku ya leo. Ukianza kuna Real Madrid dhidi ya Benfica, alafu kuna Juventus dhidi ya Galatasaray. Naam. Mkondo wa kwanza Juventus walipigwa 5-2 na Uturuki. Naam. Alafu Real Madrid walishinda kule 1-0. Lakini kulikuwa na matukio ambayo huenda yaligadhabisha wengi, hilo la Vinicius na Cristiano. Na Cristiano naye ameshadhibiwa. Naam. Kwanza anzia tu hapo hivyo. Hilo tukio la Cristiano na Vinicius ulichukulia ile tukio ya Cristiano na Vinicius Junior, wanasema kwamba siku zote wanasoka, kwa sababu pia nimekuwa nikifuatilia yale mazungumzo ya wale ambao ni wababe wa soka, walikuwa wamecheza soka pale awali. Hapa ndio nimezungumzia Michael Obi Mikel ambaye alikuwa akizungumza na Sky Sport hivi majuzi. Pia niliona wachezaji kama pia hata wachezaji wenzao ambao bado wanacheza, na pia makocha ambao wamezungumzia hili swala. Wamesema kwamba ubaguzi wa rangi sio jambo la kuzungumziwa kwa sasa. Na iwapo basi mchezaji atapatikana ameweza kuhusika katika ile sakata ya ubaguzi wa rangi, basi inapaswa adhibiwe, kwa sababu ni kitu ambalo limezungumzwa sana huko awali kabla ya kuleta hata sheria ya labda kuna wakati mara nyingi wanafanya ile wanapiga magoti kabla mechi ianze, mechi iweze kuanza, na ikiwa tu ni ishara rasmi kwamba
hawataki ubaguzi wa rangi. Kwa hivyo ni vibaya sana, manake pia Cristiano pia kuna wachezaji nadhani wenye wanacheza na yeye, na huenda pia nitasema kwamba nitasema ni weusi kama wana rangi nyeusi. Naam, wana rangi nyeusi. So kwa hivyo nadhani akitusi Vinicius atakuwa anatusi pia wachezaji wenzake. Kwangu mimi ilikuwa ni jambo ambalo ilikuwa ni la kukera na la kusikitisha sana. Lakini siku zote tunasema kwamba wacha tuache sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu alifanya makosa na nilishikwa na hasira sana wakati nilisikia kwamba pia yeye anaanza kusema kwamba jana, nadhani alikuwa anazungumza, nadhani jana ndo alisafiri kwenda kule Santiago Bernabeu, akasema kwamba Vinicius Junior alimuita dwarf. Na hapo awali alikuwa hajasema kwamba aliitwa dwarf. Wakati kumekuwa na hii msuko ndio anasema, ama kuna zile wakati amepatikana kwenye makosa, basi anasema Vinicius Junior alimuita dwarf. Ndio yeye akafanya nini? Na mara ya kwanza pia alikuwa anasema kwamba hakumuita mama. Lakini unajua tukio lenyewe lilikuwa hisia mseto, kwamba tunasema kuna makocha wachezaji ambao wamelizungumzia jambo hilo. Naam. Ukianza na huyo kocha wa PSG Luis Enrique alizungumzia, halafu Jose Mourinho pia alikuwa anasema ati endapo hawatajibu Mbappe na Vinicius atakuwa anaacha kazi yake kule Benfica. Naam. Halafu huyu Cristiano kwanza alisema ati hakumtusi Vini, lakini majuzi alikuwa anasema ati Vini alimcite bila shaka. And then yeye kwa sasa hivi alipatiwa ban ya mechi 8 kama sijakosea, na kuna faini pia ambayo pia alipigwa. Kwa hivyo mechi leo pia ni kama hatahusika kwa vyovyote vile. Naam. Alafu pigo pia kwa Madrid ni kwamba Kylian Mbappe pia hatakuwa anacheza mechi ya leo. Ampata jeraha ambao litamweka nje kwa muda. Alafu kuna wachezaji ambao pia watakuwa wanaangaliwa sana. Ukianza tu na Carreras. Pia endapo akipata kadi leo hatakuwa katika raundi ya 16 mechi ya kwanza. Basi ni matukio ambayo tutakuwa tunafuatilia kwa siku ya leo. Naona pia mwelekezi wetu kwa siku ya leo amekuwa Titus Omega, ametuambia kwa muda kidogo unakupa Kisumu. Kwa hivyo ningependa tuweze kumalizia na ningependa nikupe tu matokeo ya mechi za ligi kuu humu nchini ambazo zimepigwa leo. Kuna Tusker imehitajika Murang'a Seals 1-0. Alafu Bandari na Nairobi United imeishia sare ya 1-1. Posta Rangers na Gor Mahia ilikuwa nasikia imeahirishwa, sijapata habari vizuri. Alafu kuna Mathare United dhidi ya Shabana, itakuwa inaanza saa 10:15. Kufikia hapo mimi sina la ziada, sijui jambo la mwisho. Mkwangu tu ni kwa mashabiki wetu, watazamaji, kwamba wazidi kututazama, wazidi kufuatilia, na tutakuwa tukiwapatia matangazo kwa kiduchu, tukueleze nani karambwa na nani akarambika. Kumbuka siku zote ukiniita Papa Roni, asisi mhubiri wa soka, sina budi kuitika. Hadi siku nyingine, panapo majaliwa mwenzangu. Katika The Sports Update kwa ubiri soka. Life.